Maelekezo ninayotaka kuyatoa hapa ni kwamba ujenzi wa nyumba za makazi haupaswi kuwa ni jukumu la Wizara ya Afya. Wizara ya Afya wajikite katika jukumu lao la kutoa huduma, wajenge hospitali, wahakikishe huduma zinatolewa. Kuanzia sasa, ujenzi wa nyumba za wafanyakazi zifanywe na shirika la nyumba. Zungumza katika ufunguzi wa nyumba za wafanyakazi wilaya ya Kitogani katika hospitali hii ya mkoa wa Kusini, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema amani na umoja ndio msingi wa maendeleo. Hakika serikali hii inapaswa kupongezwa kwa hatua zote ambazo inafanya kuelekea shamra za kutimiza miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar. Haya ni matunda ya mapinduzi ambayo tunayaona. Mengi ameongea Rais Dr. Mwinyi, lakini pia kwa macho yako mwananchi unajionea ambayo yanafanywa na serikali ya awamu hii ya 8. Tumsikilize zaidi. Lengo la serikali ni kuongeza ubora wa huduma za afya nchini, na ndio maana tunafanya kazi mbili. Moja ni ujenzi wa vituo vya kutolea huduma ya afya, lakini pili ni ujenzi wa makazi ya wafanyakazi wa afya ili wawe karibu na sehemu wanazotoa huduma. Hivi sasa tunavyozungumza, tuna ujenzi wa vituo vya afya katika ngazi za chini nchi nzima, Unguja na Pemba, lakini tumeshakamilisha ujenzi wa hospitali za wilaya zote katika wilaya 11. Sasa hivi tumeshaanza ujenzi wa hospitali za mikoa. Mkoa wa Mjini wa Magharibi imekamilika. Tuko katika harakati za kuhakikisha mikoa yote 4 iliyobakia ya Unguja na Pemba inapata hospitali za mikoa. Lakini hatutosubiri zikamilike hospitali za mikoa kabla ya kuanza hospitali kuu za kitaifa, zile za rufaa. Tutakuwa tuna hospitali 3 kubwa. Mnazi Mmoja inafanyiwa ukarabati mkubwa na ujenzi. Maana tukisema ukarabati inaonekana kama vile tunarekebisha. Hapana, ni ujenzi mpya wa hospitali ya Mnazi Mmoja ambayo itakuwa ya kisasa kabisa. Lakini vile vile tunajenga hospitali kubwa ya kitaifa eneo la Binguni. Hiyo itakuwa ni ya kufundishia, teaching hospital. Lakini vile vile tunajenga hospitali maalumu kwa magonjwa ya saratani, yani kensa, katika eneo hilo la Binguni. Kwa hivyo baada ya muda mfupi tutakuwa tuna hospitali za mikoa yote na hospitali za kitaifa 3: Mnazi Mmoja, Binguni Teaching Hospital na Binguni Cancer Hospital. Haya ni mafanikio makubwa katika sekta ya afya, lakini yataambatana na ujenzi wa nyumba za wafanyakazi maeneo yote hayo, ili wafanyakazi wawe karibu na maeneo wanaotoa huduma. Sasa hapa nitoe maelekezo tu kwamba, asanteni sana. Maelekezo ninayotaka kuyatoa hapa ni kwamba ujenzi wa nyumba za makazi haupaswi kuwa ni jukumu la Wizara ya Afya. Wizara ya Afya wajikite katika jukumu lao la kutoa huduma, wajenge hospitali, wahakikishe huduma zinatolewa. Kuanzia sasa, ujenzi wa nyumba za wafanyakazi zifanywe na shirika la nyumba. Toa taarifa maalum, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Mgereza Mzee Miraji amesema fedha nyingi ambazo zinatumika katika kukamilisha miradi hii ya ujenzi katika hospitali, lakini pia nyumba za wafanyakazi, ambao utarahisishia wafanyakazi hao kufika kwa wepesi, kufika kwa urahisi na kufanya kazi zao kwa bidii katika kufanikisha huduma zinatolewa kwa usahihi kwa wananchi wa wilaya ya Kitogani. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya, mara tu baada ya kufungua hospitali hii, iliamua kujenga makazi ya wafanyakazi karibu na hospitali ili kuwapunguzia masafa wafanyakazi na kuimarisha huduma za matibabu kwa kuhakikisha kila mwananchi anayehitaji huduma za afya anazipata kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa nyumba hizi za wafanyakazi ni mradi uliochukua miezi 20 kuanzia Januari 2024 mpaka Septemba 2025. Mradi huu umejengwa kwa fedha za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar takriban milioni 5.5
na mkandarasi ni Quality Building Contractor. Hadi sasa mkandarasi ameshalipwa jumla ya bilioni 5.4 sawa na 97.5. Na mradi huu ulisimamiwa na mshauri elekezi Bacon Art Consult Limited. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa nyumba hizi umehusisha jengo moja la ghorofa 3 yani G+3 ambalo limekamilika kwa kuwekewa huduma zote za msingi na lina uwezo wa kuhudumia familia 16. Akitoa salamu za mkoa, mkuu wa mkoa wa Kusini Mheshimiwa Hamida Musa Hamis amesema wananchi na madaktari wanao kila sababu ya kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutekelezewa yale ambayo wanaona yanafanyika katika serikali ya awamu hii ya 8. Mheshimiwa, nikushukuru zaidi, na hizo ndizo salamu za wananchi wa mkoa wa Kusini kwamba katika sekta ya afya hatukudai. Mheshimiwa, wananchi wa mkoa wa Kusini sasa hivi wanapata huduma za afya karibu na maeneo wanayotoka kwa wilaya zetu zote mbili. Changamoto tuliyokuwa tunayo ilikuwa ni kwa karibu na wahudumu wetu wa afya, lakini tokea jana Mheshimiwa umeshatupa dira, njia na nyenzo hizi muhimu za nyumba za wafanyakazi wa wilaya zetu zote mbili. Tunafungua nyumba kama hizi kule Mwerapongwe kwa hospitali yetu ya wilaya, na leo Mheshimiwa unatuwekea alama nyingine. Kwa hiyo hatuna sababu ya wananchi kukosa huduma nyakati zote. Madaktari na wahudumu wetu wanajitahidi kwa kadri wanapoweza, lakini changamoto ilikuwa ni mbali. Lakini sasa Mheshimiwa, wananchi wa mkoa wa Kusini wanasema umewamalizia kazi, kilichobaki ni kuhudumiwa. Na sisi wasaidizi wako katika mkoa huu Mheshimiwa, tutalisimamia hilo kwa kushirikiana na wenzetu Wizara ya Afya.